Mungu hata sina kitu nitashukuru. Hakuna shida. Kwa sababu tumepitia mengi mpaka baba tumeuacha. Tena nashukuru Mungu niliacha mwelekazi afu ikanijifungua mtoto wa kiume. Haleluya. Nashukuru Mungu lakini nitaimba kawimbo kapora. Kaimbo semera. Kama uko na kitu kidogo unaweza ukatoe hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngaja na shukuru pia. Haleluya kanisa la Bwana. Na mimi nitashukuru Mungu. Amen. Mungu ni wa maajabu. Huyu mwaka ambao tumemaliza tumepitia changamoto nyingi. Amen. Lakini Mungu anaendelea kutulinda na kutusaidia. Yes. Nakumbuka mwaka huu nilichukua safari nikaenda Afrika. Lakini niliona mkono wa Bwana. Amen. Fikiria wajambazi walitufuata sehemu tulikuwa. Tukapigwa masasi kabisa. Yaani mmoja kati yetu mkono walipiga masasi akaumia zaidi. Mimi nikawa nimekimbia. Lakini kwa hayo yote nimeendelea kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Majuzi tena mwezi wa 11 mke wangu alipatwa na ajali nyumbani, akaanguka akavunjika mkono. Lakini hayo yote yanatukaza moyo kubaki na Yesu. Amen. Sababu bila kuwa na Yesu hatuwezi tukaendelea na kusimama naye. Lakini kwa hayo Mungu ni mwema. Tunapenda kanisa hili. Acha nishukuru na familia yangu, watoto zangu wote wako hapa, japokuwa hata madame hakuweza kufika sababu ya mkono kuvunjika. Tuna imani kwamba huyu mwaka ambao tumeuanza utakuwa ni mwaka wa baraka, utakuwa ni mwaka wa kufanya kazi na kusimama katika Yesu. Amen. Mungu baraka zake. Kwa sababu muda wetu umeisha, na wasia wale pale wako tayari jiani watafika sasa hivi. Kwa hiyo tunaalika mchungaji sijue tu mtu samehe. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana makofi tena. Pigia Bwana makofi.